Sijui kama mtazamaji WhatsApp yako inafanya kazi, lakini habari ambazo tunazipata ni kwamba katika maeneo tofauti tofauti hapa duniani mtandao wa WhatsApp haufanyi kazi, na hii ni habari ambayo imeweza kuanzia siku hii ya leo asubuhi. Mtandao wa WhatsApp umekuwa ufanyi kazi, lakini mtazamaji unafahamu kwamba si mara ya kwanza WhatsApp kuacha kufanya kazi hapa duniani. Kuna mara nyingi tu ambayo imekuwa ikikosa kufanya kazi pamoja na Facebook, lakini siku ya leo WhatsApp ndio ifanyi kazi. Na kini Facebook iko sawa, inaendelea kufanya kazi, lakini tunangojea tuone management ya WhatsApp kama watakuwa wanazungumza. Lakini kuna mtu ananiarifu kwamba ni kama imeanza kufanya kazi, lakini kama itakuwa bado inaendelea kuleta shida, nadhani unaweza ukai force stop na ukai fungua tena uone kama itafunguka. Lakini ngoja ni yaangalie pia kama hii yangu itakuwa inafanya kazi, kwa sababu imekuwa haifanyi kazi. Kwa hivyo usisumbue simu sana, usikidhani kwamba pengine hauna bundles ama ni kitu kama hiyo, ni mtandao wa WhatsApp haufanyi kazi. Kwa hivyo wacha tuendelee.